Kobe. Hello? Oh ya, rumo. Kau nyuma? Kono piye? Ara de. Sema meli yako uko ndani. Nimuite kutoka hapa. Salimia na rafiki yangu. Bean. Torake. Napita jioni. Hawa hiwa. Ujani miss. Kaka. Ngana. Narudi hapo mpaka saa 1. Na ununue choma kwa rafiki yangu. Sawa. Matui. Todo kiasi moto. Aliaga yo toka no monto. Ole baño ala chuma este. Na te impa konti ko ga ki teri ko ka ke baare ni mo so to ga hiyo itakuja ndio hii nimeiona. Tusonga tu mbele kidogo basi. Ama jiko yeye kabisa. Haini mai. Haya. Ndio atakosa. Para preso. Waita. Oh. No, ni mirimo kidogo. Ndarigeria abana. Bean. Kama waenda mbali, kwenda. Kirari kana. Kama kejurutan. Dari? Takaran? Dua. Nanti ini kan, di belakang itu belakang. Tekan. Iniziakannya kira-kira gravar deh. Enggak yo goji. Ayo, kontin apa
na kweli ndio jinga sawa pinda. Babu sana mara. Ndio ile ni class. Paka nyinyi wako kama kwa. Hapo tunaangalia mimi na brother na ile kwa. Sawa ni ya takeko. Achina yo machina yo. Kama na dogo strain ko mpaka wako ra ukabe event yemu. I wish bamani. Akata ona tusikio chigo. Hanya mabado wako hapo. Mabado wako hapo wajaenda. Sawa. Basi hapo kwa chini. Tuende kusonga mbele basi. Utaweka hapa. Tungeweka opposite side ndio tupate hiyo plate nzuri. Hapa ni sawa. Fanya leo sote limne goje kama limne kwa ndo cha. Sasa. Hayo tanga ina. Yena rosa katikati. Mbia kono mbia. Huo katika kukulaje. Sasa kwa kwa wale ndio ndio kula kama tena
Let somebody asaidie mama. Asaidie na wengine. Tafadhali mupe enough time. Give them easy time. Give them easy time. Pastors, that's why I told you to fill the body first. Stand with the family members. Wale muko pale hiyo gari narudi kwenda nyuma hivi tafadhali. Wale muko huko gari tarudi kwenda mahali mko. That's why we are going to actually buy something. That's why. Take care. Bishop niko hapa. No, muinue. Wacha maneno ya blood of Jesus, muinue mkaishi. Mshike vizuri. Eunice is a strong lady. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Mkaishi mahali. Thank you, Jesus. Give them time, please, family members. Kwaya endelea sasa. Kwaya endeleeni. Kwaya endeleeni. Pastors, what's strong? What's strong when you want wachungaji pastors kuja msaidie hapa mbele. Pastor Karoli na wengine. Pastor Charles, Pastor Queen kuja msaidie watu hapa. Please.
Wewe
Aya. Bali batara romo bere bata iteko chomo bere kind limoja sela iniga. Ase bire bienge tuchake ibada. Sawa. Ase ontiri. Sawa. Nafikiria balia bons maraiga igotora iga singencho ya Ben Pastor Ben oyorarire na sasa ningewaomba mketi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuketi. Please pande hii tupatie familia nafasi na wachungaji wapate mahali wanaketi. Kwa karumu pastor tenine motu yao unaona ndoje Pastor Sameta amesimama, tuwapatie nafasi tafadhali. Naona mke wa mchungaji wa Kiareni amesimama, tuwapatie nafasi. Toya basomba abanye di bagaba isaranse asengencho bakorre kasi nyinge korwa musomba Ben ararete. Na endego sababono tutwara botoero elio tosoe ase umurobere we misa orachikobo mwenye. Nachukua pia nafasi hii niwakaribishe nyote wageni na wenyeji kwa ibada ya leo. Ntagete baira somo nubeke gusi ndengi mbwango turaende. Aigarero etwachire ase ngenjo twaretira masabo ase familia. Aya tenedeli abona ebiroge biachire. This case is a single seed. We expect that when we plant this seed, many seeds will spring up. As you get it to understand it, I cannot go to your kente tere. Tikabanta bange batore kiba manya sai. Vanessa sifiwe. Tikabanta bange batige ayama ega. Barigie ayogoro tibanya sai. Iga
oyorero orarire liboli tupwe bolia bali baligereirio mubere inga inche gose aye ndutorae kero turarare nani atakuwa anapokea mwili wako? Na gesa kararete kakitwanyorera mabaga mange yo gocha na kuomboleza ni familia. Bona stoikeira iga tunataka kuweka maneno na mambo yetu break kidogo, tufanye ibada. Vanessa asifiwe. Igobono umurubirio ego chaka bono kuika ankyo agatochiko yokora igora sama oko ye kanisa n'abasumba banyasaye n'abachiko yogendia bono moko nganjira asogwa chao konene ndangerie Reverend Samuel Nyagaka oyo otenenderete assembly ya Ambassadors for Christ Churches cha Nyakoe aiche, alafu atachukua ushukani baada ya hii. Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuko katika ile huzuni, bado tunaweza kumsifu Mungu kwa ajili yeye ndiye mwaminifu na yote utendeka kwa wema wake. Jinsi MC wetu ndugu Elder Evans Masesa amesema, leo hatutakuwa na muda wa kuongea kwa ajili saa nazo zimetuendesha. Tutaka tuende tujitayarishe kesho, tujiandae tuanze mkutano kesho, na Bwana atatukuzwa katika mkutano wa kesho ambao senior pastor Benedict ametualika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tu wachungaji wale wote wako hapa tu wasimame pale mko mwevu, alafu kesho mtaongea. Wachungaji wale mko, wachungaji wote wa kanisa zote ambao wachungaji wote asante. Najua hao wote wamehusika na Ben kwa sehemu moja na nyingine, na Bwana awabariki sana tunapokuja kumsindikiza shujaa wetu na mmoja wetu ambao amefanya kazi ya Bwana. Hivyo siendi kupatia nafasi, lakini wale wangetaka kuongea, askofu akisahubiri basi maongezi machache akiwa, lakini wale watakuwa free wanaweza kwenda kujiandaa. Wengine wanaenda Keroka, wengine wanaenda mbali. Najua kuna wachungaji wengine hapa wametoka kule Nairobi, wengine wametoka maeneo mbalimbali ya Kenya yetu, na wamekuja kuomboleza ndugu wetu. Kwa hivyo wacha nisome neno la kufungua tu, kifunguzi neno, ili nimpatie askofu nafasi naende kunena pamoja nasi, karibisha mwili nyumbani na kupoeza mioyo yetu, ili Bwana, Roho wa Bwana aendelee kushughulikia. Nataka nisome kitabu cha Ayubu 5 mstari wake wa 21 hadi 26. Ayubu 5 mstari wake 21 hadi 26. Hayo maneno yatakuwa kwa familia ya Ben na kwa mama Eunice ambao amebaki, ajili mpenzi wake, mpendo wake wa karibu naye sana kuliko amemwacha. Tasoma Ayubu akiandika hili neno, anasema, utalindwa kutokana na kichapo cha ulimi, wala hutakuwa na sababu ya kuogopa maangamizi yatakapokujia.
Najua watu wengi wanaweza kuongea juu yako. Umebaki katika ile hali utaongea, lakini usiogope. Biblia inasema Mungu atakujilia na atakulinda. Utayacheka maangamizo na njaa, wala utakuwa na sababu ya kuwaogopa wanyama wakali wa mwituni. Ukiwa peke yako hutaogopa chochote, hata wanyama wa mwituni wakikujia. Kwa kuwa utakuwa na agano na mawe ya mashamba, nao wanyama wa mwitu watakuwa na amani nawe. Utajua ya kwamba hema lako li salama. Utahesabu mali zako, wala hutakuta chochote kilichopungua. Utajua ya kuwa watoto wako watakuwa wengi, nao wazao wako wengi kama machani ya nchi. Utaingia kaburini ukiwa na umri wa uzee mtimilifu, kama masuke ya angano ya kusanyapo kwa wakati wake. Kwa hivyo ukiona pastor ametoka, sijione ya kwamba na wewe karibu utoke. Kila mtu ako na wakati wake. Mungu atakulinda mpaka wakati wa uzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo farijika, uko mahali salama mikononi mwa Bwana. Yeye atakushikilia na jamii yako yote, watoto kwa wachukuu mpaka vitukuu. Utawaona jinsi Biblia imesema. Bwana akubariki. Kwa hivyo tusimame tukienda kumkaribisha askofu. Nafikiri mmoja wa worship ili tumkaribishe askofu. Reverend Angwinyi, kuja utaomba kwa ajili ya askofu wakiimba wimbo. Reverend Angwinyi, come on. Dhambi zangu kuziosha, takutumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Na nimearifiwa ya kwamba wakati askofu atakuwa akihubiri, tafadhali tunaomba hatutakuwa tukiona mwili mpaka amemaliza, alafu baadaye pengine itafunguliwa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe unabakia kuwa Mungu wakati wote. Na Baba, ni asante kwa safari njema umetupea tangia tulianza kule mjini hadi tumefika salama. Kumefika wakati tunaenda kusikia neno lako ya kutufariji. Tunaomba Roho wako Mtakatifu Bwana akaingia katika mioyo yetu, hasa sana katika mioyo ya mama na watoto wa huu mji. Uwafariji na kanisa na wapendwa hata marafiki wote. Asante wakati huu unapotumia chombo chako mtumishi wako askofu anapoongea, anene yale ambao umeweka ndani yake. Baba, akiongozwa na Roho Mtakatifu, sisi tutafajirika. Asante kwa sababu utatenda hivyo, kwa sababu tumeomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja akasema
Thank you so very much. Kwanza nachukua fursa hii kuleta rambirambi zangu binafsi na jamii yangu na kanisa lote la Ambassadors for Christ Kenya nzima. Mchungaji Ben ni senior pastor wa kanisa Ambassadors, is an ordained servant of God. Tumefanya naye kazi sana, mtu mtulivu, mtu mwaminifu, na kuna kazi ungempea angeifanya. Praise the name of the Lord. Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. This is a very dependable person. Huyu ni mtu wa kutumainika sana. We have worked with him. Tumefanya kazi naye. I knew him when I was a teacher and he was also a teacher. Nimjua. Thank God for his family. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya jamii yake. Na jamii, and they know. Na wanafahamu haya. But a time comes. Lakini wakati huja huachukua ushukani. That's what exactly this family has done. Hayo ndiyo hii familia imeyafanya. They never failed. Hawakushindwa. They never had money to do what they could have done. Wala hawakosa pesa ya kufanya kile ambacho kingefanyika. But we thank God. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu that this man, ya kwamba mwanaume huyu, the family were with him. Familia ilikuwa pamoja naye mpaka mwisho. The last minute. Mpaka dakika ya mwisho. So when I say like that, it's not something just normal. Basi nikisema hivyo sio jambo tu kawaida. There are people are left. Kuna watu ambao wanatekelezwa. Wanatekelezwa, wanaachanishwa. Wanaachwa tu hapo. But when you have a family members, kini wakati kuna watu wa jamii who stand with you, Bwana anasema pamoja na you are alive on earth. Mpaka ile dakika ya mwisho katika dunia. Thank God. Wamshukuru Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We would not like to take much time. Hatungelipenda kuchukua muda mrefu sana. But I want to bring the apology of our Archbishop. Ningependa kuleta rambirambi za Bishop wetu mkuu. We were with him at a mortuary. Kwa naye pale kwa mortuary. But he was unable to be here. Kini hajaweza kuwa hapa. 3 days ago he lost his brother. Tatu sopita amepoteza ndugu yake. So mourning and running. Naye anaomboleza na kimbia baba pale kwa sababu hiyo. So he's not absent from this situation. Kwa hivyo kwamba yuko hapa nasi. We represent him. Tunamwakilisha yeye kamilifu. So we are standing here on his behalf. Kama hapa kwa niaba yake. So we are his. Sisi ni watu wa mkono wa Askofu Masengo. Sisi ni mikono yake na miguu yake. Ndio baba yetu mkuu katika kanisa letu. Baba yetu mkuu, kwa hivyo tunampenda. Na yote tunayofanya tuwafanya kwa niaba yake na kwa utukufu wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hivyo ningependa nilete neno fupi. I want to bring a short word today. Takuleta neno fupi sana leo hii. And we shall be blessed. Atabarikiwa pamoja. I want to read from the book of John chapter 11. Nasoma kitabu cha Yohana 11 and from verses 25. Mstari wa 25. So I want to Reverend Evans. Anyway, I'm not even introduced him. He's Reverend Evans. He's the Secretary General of Ambassadors Kenya. Amen. He's in the Church of Keroka Assembly, the Churches of Keroka. Kwa hivyo sio mtafsiri nimepata hapa mstuni. Ni mchungaji tunafanya na yeye kazi. Amina. Asifiwe Mwokozi. Amen. Unajua Reverend na Bishop wakisimama hapa, kuna mashetani mengi mengine hawezi kufika karibu. Na hakuna mashetani hapa. Asifiwe Mwokozi. Amina. Hata mchawi hana kitu atafanya. Hakuna kitu atafanya. Orogazi ya hotelia. Ani sini ni kera danyo libaga. Si biwansi bibisi kile pi. Toba itumolero. Rodo chiwa jibutu ile pi. Tupakiwa hakuna. Hallelujah. Amen. Praise the name of the living God. We are in charge. Tonya kwa tema. Don't try this. Praise the name of the Lord. Amen. Some people say don't try at all, man.
Hii si ya kucharibiwa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Amina. Unajua watu wa Mungu sisi tunayetumaini hatuogopishwi na chochote. Tutubwata kusemelia tuligo nyegaliwa na kende yons. Mungu yu pamoja nasi. Saya nwara mwananchi. Tusome Yohana chapter 11 verses 25. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 11:25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, achapokufa atakuwa anaishi. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Naye kila aishie na kuniamini atakufa kabisa hata milele. Je, it looks very, it's a contrast. They say even if you die, you are alive. Ni kama neno linalopishana pishano fulani, nasema kwamba hata ukifa uko hai. And if you are alive, akiwa waishi, you shall never die. Hautakufa if you believe in me. Kama waamini mimi. Praise the name of the Lord. Amina. Jesus has given us a powerful word. Yesu ametupa neno la nguvu sana. He is the life and the resurrection. Yeye ndiye uzima na ufufuo. Some things end at a particular time. Mambo fulani huishia wakati fulani. But with Jesus, lakini kwa Yesu, when we are alive, is with us. Wakati tuko hai, yeye yuko pamoja nasi. And when we die, he is with us. Na tufapo, yeye yuko pamoja nasi. He will never leave you nor forsake you. Atakuacha wala kupungukia. So those of us who have believed like the servant of God, kwa hivyo wale wetu ambao tumefiwa kama mtumishi wa Mungu, although he may be dead, ngawache ndio amekufa, before Christ is alive. Mbele ya Kristo yu hai. Can people say amen? Watu wasema amina. Kila mtu asema amina, mchawe nyamase. Watu wasema amina. Sasa mwenye alikuwa karibu na wewe akusema amen, umemjua yeye ni nani? Kila mtu aseme praise the name of the Lord. That's the way I make people to be awake. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amina. Najua hapa tukuji kwa teo, you know there's a dignitary around. We are also dignitaries preaching. Sisi ni waheshimiwa sana. Mtu azikuraje kuna waheshimiwa kusema sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwambie mwenzako mimi nakuwa nesi. Aye. Mabu, we. Hello. Nesi mie ya owe ndo sema so sino mahali. Praise the name of the Lord. We want order. I was trained many years ago in college and I was told how to control a crowd, and you see I'm doing it. Nilifunzwa kitambo sana nikaambiwa vile ambavyo nakamata. Kwa sababu kuna watu wanatu waste mawazo ya watu. Umekuja kuhubiri wewe uko busy na vitu zako. Wewe kaanza ugotegerere. Ngene na unatu waste na wewe sikiza. Tawo tumia ngo. Tegerere ndugu kwana. Ndiye chingu. Jesus says he is the life. Yesu akoteba mimi ndiye uzima. Meaning there is no another life outside Jesus. Kusema hakuna uzima mwingine nje ya Yesu Kristo. Everything that we do, everything that we have, there is no life in it. Chochote tufanyacho, chochote tunacho, hakuna uzima humo ndani. We may have everything. Tunaweza kuwa na kila kitu. That may raise up our social status. Bali inaweza kuinua kiwango hicho katika jamii. And I'm not against it. Na sina shida na hiyo. But I want to say, in everything we do, kinasema kila tufanyapo may not necessarily be the life. Inaweza kuwa sio uzima. Everything possible was done. Chochote kinachowezekana kilifanyika. But still we had no control over life. Lakini bado hatakuwa na uweza juu ya uzima. The only life we have is Jesus Christ. Maisha tulionayo pekee ni Yesu Kristo. We have had all the money. Tuna pesa zote. We have flown everywhere. Tumetembea angani kila mahali. But I've come to realize, lakini nimekuja kutambua hata wale ambao wanajifanya hawaogopi Mungu, hawajali Mungu, wanajua kuna Mungu, ni vile tu wanajifanya. Na wale wawe konyanga Nyasaye tayo, boma ya Nyasaye naro, wawe kongusa. Nataka niwape mfano moja bila kuchigamba tu, acha nitoe mfano moja. Ambaye Mungu kana yomo. We were flying over the Atlantic.
tuwale wetera alia senya nchene ya Atlantic. Na unajua kuna wakati mnapata ile shimo ndege inateremka chini kama mita 3-4. Sasa mwegune nguri ndege ya chance. Na mtu ambaye alikuwa ananidharau nikisoma Biblia ndio wa kwanza alipiga nduru. Oi! Omuntu oronya kunyirio busekere ngo soma maliko. Leo ningu mutano de. Jesus! Yesu! Nimerama tena. Jesus alikuwa amejificha ndani yake. Kumbe Yesu nimerama nyenga. Nina kwa soma ya ama ito Yesu naro. Tianya wekomi. Yesu nero gotoria abantu. Yesu ndiye uokoa. Praise the name of the Lord. Amen. This Jesus is alive. Huyu Yesu yuko hai jamani. Everything about us is very temporal. Chochote kutuhusu ni cha muda. And sometimes I wonder why people feel jealousy of those who have. Na wakati mimi nashangaa kwa nini unakuwa na wivu kwa yule ambaye ako navyo. Juzi nimewauliza hapa. Hata uwe ni mkuu wa nchi. Uchao mwanadamu. Unalala size gani ya kitanda ukiweka mattress ya futi? Kitanda anajua kengana. So nikawauliza hapa juzi. Ngawauliza. Nani ako na pesa mingi anaweza kumaliza kuku nzima? Watavile tofauti. Where you eat it. Ngayuko ni. Where you eat your chicken. Ngayabu kulia. The difference. Hapo tofauti. Ile tofauti. There is no golden chicken. Sasa ingo ye taabu. There is no bronze chicken. Kokote ya bronze. Hello? Are you hearing what I'm saying? Nasikia ninasema. And I mean what I'm saying. Na namaanisha kile ambacho nasema. I've come to realize. Nimekuja kutambua. Praise the name of the Lord. Amen. The big things we have. Vitu vikubwa tuko navyo. It's just to satisfy our ego. Ni kutoshelesha ubinafsi wetu. Sio sisemi ya kwamba sipendi nyumba kubwa na gari. Taringa nitake tigari na nyumba ngia. Wakati mwingine nimejipata kwangu peke yangu. Na leo nyolibie kamwana sana njibie kaiga. Watoto wetu wamekuwa angalia kila room. Angalia kila room. Kiabugia. Sasa zingine sote kwa kile na ete hakuna dirisha. Na ngatiza ti hata mtu alipoamua mchana na siku. Ayo mtai gole tinamanyita. Are you understanding? Mnasikia? Hii vitu ni ya kutufurahisha wakati huu na Mungu anataka tuwe. Hebi ndebile byokwego kia na wesa ni kia chinga kiji nanye sana hata kitubitwala mbia. Barikiwe na nyumba nzuri. Nyumbengi ya. Barikiwe na gari nzuri. Gari ingia. Barikiwe na maisha mazuri. Ulimubu ya. Haleluya. Barikiwa na mavazi mazuri. Changa chingi ya. Pato uwezo wa kusomesha watu. Yora chingu choko somia bana. Pandishwe cheo. Ewe kirogo. Lakini at the end of the day. Kule no mwali pi. Jesus is the life. Yesu nero bogimo. Jesus is the life. Yesu bweka nero bogimo. That's the truth. Kiki kekene. If I see you with a car and I cast you tools to enable us to live. Ni weke rubito konye tome. That's not where life is. Kini bogimataria uhule. So don't kill somebody because of his job. Praise the name of the living God. Amina. Jesus 12 said, I am the life. Yesu anasema mimi ndimi uzima. And I am the Jesus Yesu is not afraid of your death. Haogopi kifo chako. Jesus is afraid if you died a sinner. Yesu anaogopa kama utakufa ungali mwenye dhambi. Then you will perish. Basi hapo utapotea. But if you are in Christ Jesus, ukiwa ndani ya Kristo Yesu, there is a hope. Kuna matumaini. There is a hope. Kuna matumaini. There is life after this. Kuna uzima baada ya haya. And that's why we don't mourn like people who have no hope. Na ndio maana atulii kuomboleza kama wenye hawana matumaini. But we mourn. Kini tuomboleza that we have hope of seeing the brother. Kwamba tuko na matumaini ya kumuona ndugu huko mbele. I make to understand. At the last minute, the servant of God was giving his spirit to the mwisho, ile dakika ya mwisho mtumishi wa Mungu alikuwa anaachilia moyo wake kwa Bwana. He told the family members, aliambia wa familia yake, I have seen. Nimeona. I'm going to a good place. Naenda mahali pazuri. He said, I have seen. Nimeona. I'm going to a good place. Naenda ni pazuri. So our brother went to a good place. Kwa hivyo ndugu wetu alienda mahali pazuri. Where are we going after this? Sisi tunaenda wapi baada ya haya? Are we going to a good place? Tutaenda mahali pazuri. We need to ask ourselves, where are we? Tunahitaji kujiuliza tuenda wapi after this? Baada ya hapa. Have looked at things. Nimeona mambo. I mentioned here the other night. Nimetaja hapa siku nyingine nilipokuwa hapa.
I was with some people we were with in Agoro Sale those old days. Nilikuwa na watu ambao tulikuwa tumesoma pale Agoro Sale. Some we were with in Sameta and now we are old men and we watu tulikuwa naye pale Sameta boys na sisi ni wazee. And we said now the certificates we studied. Tukasema sasa ile bidii tulipata tukapata zile certificate. Ma degree, ma master. Shahada ya kwanza ya masters ya nini? Sasa hii tumeitwa wazee, tumeambia enda nyumbani hasina maana tena. Tumeambiwa msikazi kuimesha hapa na certificate zake. Kumbe certificate tulikulia 60 years. Kumbe kwa kifika 60 imeisha hapa. Hata uweka hapa kwa mgongo nobody is interested. Eh. Kumbe hii masomo yote na research tulikuwa tunafanya research usiku kuja. Shukuru Mungu vijana wa siku hizi mnaenda internet. Sisi tulikuwa tunaenda library unapanga vitabu kutoka chini mpaka hapa hivi. My friend, you are in a good world. Mko ulimwengu mzuri sana wa mtandao. Mungu awabariki mlizaliwa wakati huu. Eli nyinyi. Hatukuwa tunaitwa, in fact tumenunua simu kama tumemaliza vyuo vikuu. My friend, we have suffered in this world. Muishi maisha mazuri na muende mbinguni badala ya kupotekea hapa pole pole. Hili mmebarikiwa sana. Mungu atawainua kisasi hiki. Hiki ni kisasi kimebarikiwa. Siku hizi unaona kimefuta watu walikuwa wanafanya online writing, siku hizi wanaenda AI, kile kitu kinaandikwa. You are blessed. Mmebarikiwa. Wame-upgrade. But as you do all those things, lakini unakiendea kufanya hayo mambo yote, what is your ultimate end? Mwisho wako uko wapi? That's why we reminded ourselves. Ya maana tulikumbusha that everything comes to an end. Vyote hufika mwisho. Our probation comes to an end. Utaaruma wetu hufika mwisho. Our strength comes to an end. Nguvu zetu hufika mwisho. As we grow older, tunapozidi kuwa wasee, we visit the garage more. Tunaenda kwa garage zaidi. Najua gari mzee ndio tunaenda garage sana. Wewe gari yako tunya kuenda garage yako na mekanika. Na pia vile tumeenda kuambia hii miaka na. Tunya kuenda miaka mwenyewe tunakuanga wateja wa garage na fulani. Tukuira seketa. Maeto. Kila kitu kinakuanga na mwisho wapendwa. Kile gento ngebugato mwelio. Lakini katika Yesu hakuna mwisho. Yesu mwelio. In Jesus there is no end. As Yesu hakuna mwisho. Is the Alpha and the Omega. No muchakano no mwelio. Is the same yesterday, today and forever. Igoro leo na mambia. He is a great God. Erenya saumo nene bukumia. He is a wonderful God. Erenya saumia. Those who believe in the Lord. Kwa hivyo wale wanaomwamini Kristo and you are alive. Na uko hai. Jesus has promised. Yesu ulileira. You will not die. Togokwa. He has said. Otebile. Even if you are alive. No abamoyole. And you believe in the Lord Jesus Christ. Na mbugenele Kristo. You are not going to die. Togokwa. Jesus is the life. Yesu nerubogima. And is the resurrection. Nerukubukiwa. Praise the name of the Lord. Amen. We don't want to go deeper into that. But I want just to remind you. Everything we are seeing, including the neighbor around you, each and every one of us as an end. We want to finish well. How we began doesn't matter. How we came to this world doesn't matter. But how we finish is very important. It's very important. How will you finish? How will you finish? Just ask yourself. Have you even a second ask yourself, how will I finish? 2 days before this man passed on, around 2-3 days, I spoke to him. My daughter-in-law gave me even a phone to talk to him. I had no idea I could be here today. But I want to ask you a last question before we go home. How will you finish? You have answered yourself. Come to Jesus. Your life will be turned around. We came to be saved. We came to be saved at our time. We came to realize the life in Jesus.
And we are going to die in Christ Jesus. Mtokwe imea Yesu. Because he is the only hope. Jarabuye kanera wasemelia. Our monies Chibesa cheito cannot save us. Yigo tolia. I have seen it. Na harode rayo. For my own relatives. Kuruwa se abairi bana bonse. I had one of my brothers. Na bwato yomo uminto. My blood brother. Oyomo uminto tuibira monere. He left so much money in the account. Akeji bechi nyingi mono. He bought it all drugs from South Africa. Akagora amario bonse kuruwa South Africa. We could not save him. Ntomokonyeti. I came to realize Gaja kumanya. Life is a mystery. Obogi mobo bubwato bubisi. Death is a respect of no man. Makweli tariko yeronde. May God bless you. Sabaseni and keep you. And abalende. Protect you. Abalende and give you long life. Ababugi mu butambe. And we are praying. Atwasabire. Nothing should cut short your life. Kende ngena chabugi mabwao. Live all your life. The Lord ordained for you. We are here to bless you and to pronounce life. The life of Jesus Christ in your life. And I want to pronounce blessings over everyone who is here. People are struggling, I know. People are struggling in every area. Professionals are struggling. People earning money to go to hospital. People are struggling. They need to be blessed. And I want to pronounce a blessing in the name of Jesus Christ. Be blessed. Let the work of your hands be blessed. Let the fruit of your womb be blessed. Let your certificates and careers be blessed. Praise the name of the Lord. Amen. I want to tell it, my dear family here. He who is in you is greater than that one who's outside. Jesus will never leave you. Will never forsake you. He'll be with you forever. He's with you when you are alive. He's with you when you leave this world. We know that nothing will cut short your life. Live to the fullness of God's grace. In Jesus' name. So I want to declare this. And this is what I've declared, that I bless you. The devil is very opportunistic. Shetani anachukua sana nafasi ya kiipata. Tumesikia mara nyingi watu fulani wameaga, walikuwa wanaenda matanga, walikuwa wanatoka matanga. I blessed you. I blessed your journeys. I blessed everything concerning your life. In Jesus' name. So people stand up, I speak a blessing. God bless you so very much. Ukipita usinipite Bwana, ukipita usinipite. Ukipita usinipite Bwana, ukipita usinipite. Ukipita usinipite Bwana, ukipita usinipite. Imba, pray for yourself. You are praying for yourself. Ukipita usinipite Bwana, ukipita usinipite. Kinua usinipite Bwana, kinua usinipite. Kinua usinipite Bwana, kinua usinipite. Ukiponya usinipite Bwana, ukiponya usinipite Bwana, ukiponya usinipite Bwana, ukiponya usinipite. Kibariki usinipite Bwana, bariki usinipite. Kibariki usinipite Bwana, kibariki usinipite. Praise the name of the Lord. Father, in Jesus' name, we are so grateful
For you are the source of life. maana wewe ni chanzo cha uzima. We thank you for the gift of life. Asante kwa kipawa cha uzima that you have given us, ambacho umetupa, even to witness hata kushuhudia the end journey of your servants. safari, mwisho wa safari ya mtumishi wako. Father, we magnify you. Tunalitukuza jina lako Baba. You deserve all the worship. Wastahili ibada yote In every circumstance, katika kila hali yote. you remain to be God. Wewe wapakia kwa Mungu. Father, I bring the mother, the widow, the children who have been left. Baba, natamshane na wale watu ambao wamepaki mbele zako. Family members, brothers and Wote wa sisters, jamii hii, wandugu na wadada wote, the neighbors and the community majirani na jamii yote kwa jumla, who have lost this gentleman. ambao wamepoteza mtu huyu mkalimu. Give them peace, Lord. Kawape amani Bwana. Comfort them Kawape faraja in their lives. maishani mwao. Father, we thank you Baba, asante for the remaining of the program. kwa mipangilio iliyopakia. We ask for your divine intervention. Tuomba mwingilio wako ewe Bwana. Bless each and every person Cha kila mmoja wao that is involved in this issue, Bwana, usitikaya mambo to the glory and honor of your name. kwa utukufu wako. Father, I commit unto your able hands Naweka mbele ya mikono yako iliyo na nguvu those who may be traveling or leaving this home now, wote ambao wanatoka hapa wakisafiri njia mbalimbali. that your